Hello guys, ni Warrant Show. Another new move. Clear town, kucheza town. Kama unachezo ama kama unacheza. Jina? James Ochieng. James Ochieng ataka kuconfirm kama anachitiwa ama amependwa. Na labda ana... Rubela usicheke. Rubela. Okay, wacha tuanze. Nataka niweke namba ya demo wako hapa. Rubena inataka kuumana. Demu wake maybe yako na boy mingina. We wari to long na James then to confirm sasa. Asiteza na he. Demu koshua. Koshua ni wewe. Ni koshua. Aka mnasema koshua. Ni yeye. Let us just confirm. Anaitwa? Lian. Lian ataka kusika simu, ako busy bado. Ama shikangi simu za namba yenye iko niyo. Inaingia, bata shiki bado. Ama bada naoga. Ama ako vibration mode. Lian shiki simu, Lian. Liana shiki simu wala. While you're calling. Ayaya. Hebu tumpigie tena. Ama alijua tunataka kumfanyia. Ona, ama anashuku. Itabidi nibai namba ingine. Hii namba watu watajua sana. Lilian, pick the phone. Hello Lilian. Mambo. Si upunguze sauti ya radio kidogo tuonge. Sawa. Okay, hebe upunguza. Sawa, Lilian. Si ukae please, hakuna noise. Nataka kukuliza kitu. Umeshinda kitu kingine hapa poa. Okay, unaitwa nani? Oh, unajua boy wako mwingine hapa tumemeet naye hapa area ya Kisumu. Na amesema amekukufia sana na sisi kama tunajiita Warrant Show. Na hiyo show iko hapo YouTube. Yeah. Ukienda hapo utai notice iko hapo YouTube. Na so sasa tunataka kitu kingine moja. Tumemeet boy wako mwingine. Na anasema amekukufia sana. So tunataka tu jina yake. Unaweza mtaja? Jina yake? Sini James. James? Na guy, uko sure? Because huyu mwenye ako anajiita Kevin. Ebu ongea na huyu Kevin. Uko sure ni James? Labda ni Kevin. Lian mwingine. Seriously, ni wewe kweli? Ni yeye? Unapenda James? Sana. Umemcrashia yani like uwezi muacha. Okay, ndio huyu James hapa ongea na James. Hebu mgote. Ni mambo mama. Ukwaje? Coffee. Okay, by now nimekutrust sawa. Mapenzi, mezi. Okay, love you. Yeah, hey, umependwa. Nice time, poa. Okay, maliza. Save you.